tulipiga. Wewe unasema nini wewe? Hiyo tulipiga. Au hata both home and away. Kama tu vile goal imepiga FC na both home and away. Wewe si tunaona nini? Haya haya. Eh, wewe toa hii mvua. Wewe uone hii ni gari unaharibu wewe. Kiburi. Hawezi osha gari. Samza yeye kuuliza hii gari na kwa nini tume na kwa ngauba. Hii ni yetu kwani? Sasa unajua sasa tunaweza kuaje na gari kai na tunaishi kwa belti. Acha maswali mengi. Acha maswali mengi. Sawa? Sawa. Mzee na swali ya mwisho. Penye ila alikuwa anatufundisha si yeye akatufundisha. John alikataa kusikia kenye Mungu alikuwa anamwambia. Sasa hiyo penye samaki ilimdishi. Alienda mbinguni ama yale? Wewe unajua Mungu? Eh. Eh, mlisema mnajua Mungu na ndugu yako sijui kwa wapi. Ukienda heaven, uliza swali hizo maswali Mungu, sawa? Eh, na mzae juu ukienda kwa kashaito. Mzae kaka huko. Mimi. Mimi nienda kwa kashaito? Eh. Nani amekwambia mimi nitaenda hell? Sana wewe unakatanga maji kwa jana uelewi ba. The next time unaniongelesha, nitakutoa kwa hii gari, sawa? Eh. Haya, kaa vizuri na ufunge mshipi.